Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba vile niliwaeleza wale tunashindana na wao wako na matatizo ya land question. Sisi hapa tuko na jibu la the land answer ndio tuko naye. Kwa sababu nikakuja tukawaambia tutajenga barabara kutoka Malindi mpaka Salagate. Hiyo barabara tumekamilisha, ni kweli ama si kweli? Rais akiwa rais wetu wa tano. Bonje, asanteni. Mimi ndo nitakuwa nimeinua inamaanisha Kenya kwanza, kuna nafasi ya kijana. Ya walimu hapa Magarini, tunajenga college ya teknolojia hapa Magarini, tumekamilisha ya Kilifi North, tumekamilisha ya Malindi pale Weru, nilikuja mwenyewe kuifungua, tumekamilisha ya Kaloleni, saa hizi karibu tunakamilisha ya kule Rabai, na mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati tunapanga mambo ya masomo ya watoto wa Kenya, pia watoto wa Kilifi wasiwachwe nyuma. Nimekuja hapa, bado tuko na shida ya mambo ya ardhi hapa pwani, hasa hati